ya kufuta ya kusak wale specialist madaktari. Namna waliokuwa wakigombea kiti cha mwakilishi wadi kwa tikiti ya chama cha Jubilee katika uchaguzi mdogo wa Muguga wameitisha ama wameitishia kuasi chama cha Jubilee na kuunga mkono vyama pinzani. Wagombea hao wamelaumu chama hicho kwa kutorejesha fedha walizotumia katika kampeni zao. Kitendo hicho kinakiuka agano lao la hapo awali, wakikashifu pia chama hicho kwa kupuuza mchakato wa uteuzi wa kiongozi atakayewakilisha Jubilee katika uchaguzi huo mdogo utakaofanyika mwezi ujao. Wametuondoa kwa mikutano yao, sasa mpaka tukashidwa. Kwani sisi hatukuwa candidate wa Jubilee ama hatukuwa aspirant wa Jubilee. Leo mimi tayari nimesema haiwezi nifanya vile ilinifanya nikae ndani yake. Nimetoka. Na nitatoa msimamo wangu. Nitatoa msimamo wangu before day ends. Pali nitaenda na ile chama nitaunga ama yule candidate nitaunga mkono. Tulikuwa tumeahidiwa tutapaguzwa machozi na 1 million. Na sasa yangu sijaipata, lakini nasikia kuna wengine wamepata tayari. Hivyo yangu sijapata chochote. Kwa kuonyesha kwamba hatujaridhika na vile tumetendewa na chama cha Jubilee. Tangu mwanzoni walikubali, tukaenda tukalipa pesa ya registration ya nomination, wakagojea mpaka tufanye campaigns mpaka dakika ya mwisho. Tukatumia rasilimali yetu, tukatumia supporters wetu, na bado wakakuja kutudhulumu. Namna balozi wa Uingereza Jane Marriott akishirikiana na